Idadi ya watu wanaotumia muda wao mwingi kuzungumza kwa simu inaonekana kuendelea kuongezeka, kwani mauzo ya kadi za muda wa maongezi yanasemekana kuongezeka zaidi na kuiletea URA jumla ya shilingi bilioni 4.16 kama ushuru mwezi Februari pekee. Kati ya jumla ya shilingi bilioni 576.7 zilizokusanywa na URA mwezi wa Februari mwaka huu, shilingi bilioni 11.8 zimetokana na uuzaji wa pombe. Domestic taxes collections for the month of February were 334.35 billion against a target of 285.51 billion. So we see a surplus in domestic tax collections of 48.48 billion. Mapato ya ushuru unaokusanywa ndani ya nchi umechangia pakubwa katika mapato ya jumla ikilinganishwa na ushuru unaotozwa bidhaa zinazoingizwa humu nchini. Hata hivyo, ushuru unaotozwa kwa mafuta umepungua kwa kiwango kikubwa na kunakili kiasi cha shilingi bilioni 11.7 kama hasara. Total volume of fuel imports in the month of February 2013 registered a decline, and this was mainly due to the lower than projected growth in the fuel import volumes caused by repairs of the offloading jetty in Mombasa. However, URA sought authorization from Kenya Revenue Authority and trucks are now loading. Sasa URA inalenga kumfikia kila mlipa ushuru, ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba kila anayenunua chochote kutoka dukani anapewa risiti, pamoja na kuwafikia wafugaji wa kuku ili kuziba pengo la shilingi bilioni 28.8. Kenneth Bwire, WBS, taarifa ya habari.